Hello, what's up guys? Leo niko hapa kutangaza hii kitu yenye imeniuma sana. Kusema ukweli, hii ni ya kuhuzunisha. Embassy in Saudi Arabia. This is disappointing. Huyu mrembo ametoka Nyeri, ako Saudi Arabia. Yes. Alizaa huyu mtoto huko Saudi Arabia. But, kwa saa hii, ako anasema, ako hata na transport, yani ticket ya kujiripia arudi Kenya, aweze kutibu mtoto wake. But, Embassy of Kenya, hakuna vyenye wanamsaidia, wamemsungusha, huyu mtoto amekuwa mgonjwa kwa muda. Amekuwa akipelekwa hospitali, lakini hospitali Saudi Arabia anapelekwa private. Sababu gani? Huyu mtoto si wa Saudi Arabia, yani ni hatia kuwa Saudi Arabia. So hawezi tibiwa kwa good hospital in Saudi Arabia. So kwa saa hii ako nyambo, yani mudhoni ako anaomba msaada asaidiwe aweze kurudi Kenya na ako na ticket, hataki kulipiwa ticket, anaomba msaada. Aweze tu kupata msaada, mtu mwenye anaweza msaidia, aweze kurudi Kenya. Ndio aweze kusaidia na kutibu mtoto wake, mtoto wake aweze kutibiwa. Tuokoe uhai wa huyu mtoto. Guys, let us share this video iweze kufikia mtu yeyote mwenye anaweza fikia Embassy of Saudi Arabia, iweze kusaidia huyu msichana haweze kurudi Kenya, aweze kuenda kupeleka huyu mtoto wake for better medication in Kenya. Aliniambia hii jisho ya huyu mtoto inakaa hata kama inaweza toka. Ukiangalia hiyo jisho ya huyu mtoto kabisa, unaona huyu mtoto ako na maumivu. Guys, let us share. Let us share widely. Just listen what she is saying. Nitaweka namba yake ya simu kwa comment section. Mtaiona. In case kuna mwenye ataweza kuwa anaweza mfikia asaidike, please guys, just help her to get assisted in any way for us to save the life of this child. Thank you guys for watching. Just listen to her. Kwa Muthoni Mureithi, nimetoka kaunti ya Nyeri, eneo bunge la Tete. Nimekoma hapa Saudi Arabia kwa sababu sina makaratasi. Ninaomba tu nipate mbinu ya kuweza kusafiri mtoto akapate matibabu ya dharura. Pesa hata ya tiketi niko nayo. Ninanyenyekea tu kwa sababu huyu mtoto hali yake inaendelea kuwa mbaya. Hata kazi yenyewe siwezi fanya. Hali ndio hivyo.